Talantamtani na hali yake sikulia. Mangori mangori kushoto na kulia. Don't worry brother bana chilia. Tunajua mwanaume ni kung'ang'ana. Hata huyo manzi mrembo wombe na. Thank you so much. Mr. DJ. Wow. How's everyone doing? You guys look absolutely amazing. I can see the beautiful smiles. Wow, and the smiles are about to get wider because the amount of amazing talent that you're about to experience is mind-blowing, that's for sure. Welcome to Talentum Tani. This is season 3, the finals for Talentum Tani show. And I am definitely your host, STL Yamumo. However, you know what? In the semi-finals, we had 12 contestants. 3 didn't make it, and tonight we get to see them as the 3 opening acts for tonight. So guys, are you guys ready? Are you guys ready to have a good time? All right, on to the first act for tonight. Give it up for Andrew. Nataka nikupende leo hadi nife. Nife, nife. Nataka nikupende leo hadi nife. Nife, nife. Anahiri zambi, zambi we. One of the guys who didn't actually qualify to head to the finals. Yeah, one of the 3 opening acts. STL, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Sasa wewe ni nani? Shikilia kwanza bana. Wapi kelele ya Andrew? Hey, mase Andrew. You've done a really good job. Siama imba poa, si ndio? Give it up for Andrew one more time. Umetokea wapi? Nini bana? Kwani utaki watu wajue tunatembeanga nawe? Ai wewe hapana. Kwanza wana venye umeva, unaona sisi wea color coordinator. Sini likuambia ngozi linyesha wa jana, nini bana? Hakuna mvua ilinyesha. Acha kunianika hivyo bana. So why are you here? Mimi nimekuja kujenga Andrew gift hamper all the way from club. Aha. Isn't it beautiful? Andrew, this one is for you. Umenibamba sana na hiyo lyrics. Tunataka umpende paka ufanya nini? Nikufe. Alafu wabaki na nani? Wanna to enjoy. Give it up for Andrew, ladies and gentlemen. Well, all right. Next on stage is 21 TB6. 27 hearts beat. Claiming that the best for the act, put them up. Don't you say. Claiming that the best for the act. Don't you say. What's your favorite rapper? Put him across and watch him get A. Heard you can't decide, it's great, I'm clearing up that debate. Youngest in the game, I'm the one they love to hate. They got me playing doctors, a chookie, an amputate. The creme de la creme, top shot to a brother. You talked about this rap, get me some sport. And you just a cheerleader. Can't keep up with this pace. Don't you say. These guys are absolutely incredible. I love the energy, I love the swag. Mr. Rizzo ziko on point. And definitely Mtunguya za kwa hapa kwa kikisha ya kwamba and a representer. Mtunguya's. Saidia Microsoft. Umeshamaliza time yako. Niko na swali moja. Nani 21, nani TB? Mmoja wenyu ni mgonjwa hapa, inafaa aone daktari. I see. All right. Otherwise this time round we have the hampers for them from Highlands, but I'll call upon Emma from Highlands. Give it up for Emma. She comes to hand over the prizes to them. Emma, wherever you are, Emma will hand over to 21 TB6. The gift hampers, all right? Yeah. Remember, ni from Highlands Club Soda. Courtesy of Club Soda. Posh Palace, they're also giving 21 TB. Yes. A gift. You'll have water. To hand over to TB. So this. Who's your TB? On to the next act for tonight.
give it up for one and only Team Team. Hey, hey, they call me Team Team. You know we run things round here, oh nah. Kila siku sina budi kuchikaza nina waza alivoniambia my mother. Nothing ever comes easy. To make it to the top, then you gotta get busy. I'm on a grind every day, me no rest. Don't care what people say, I don't do it to impress. Don't mana sina stress, hila da tuna climb na the rest. Lakini nitafika the best, oh yes. Bila pressure bado niko so tight. Mwezi kunitisha cause I know it don't bite. Nime focus, got my goals on sight. Niko high, I tell you I'm high cause it's okay. It's alright, through the struggle I'll be fine. Niki fall, alright, niki fall down as a mama. It's okay, it's alright, through this, hey, hey. Niki fall down, niki fall down, down, down. Nimekoma kwa game juu mimi ni fighter. Vile na washa flame tatha nini lighter. Mistari zina chemka na flow ni tighter. Wakija na ma baby flow apigwe diaper. Na wakileta jam tunapita bypass. Wacha wazidi jam ni mabakbiters. Wanapenda kuchochocho ni kama viper. Wacha tuwape gumbi watoe na wiper. Hey, two melodies. Weird energy, niko up in a room ya ni design night guy. Front to the rear wanapata wifi. Jina kisha side by side by side. Boosted command cast group on a driver. Deep kwenye line nice scoop jockey diver. Two on a mic nice beat kiss alive. Ni meacha waki strike. Hawajumi ni survivor. Hawajumi ni survivor. Hey, kama ni survivor wapi nduru wawe. One, two, three. It's okay, it's alright, through the struggle. Alright, Nikki fall down. Alright, Nikki fall down. Alright, it's okay, it's alright. Through the struggle, I'll be fine. Nikki fall. Alright, Nikki fall down, down, down. They call me Team Team. Wapi kelele ya Team Team. Team Team! Wow! Team Team! Team Team! Ati Nikki fall down! Down ati mama! Ati Nikki fall down! Ebu tuchapia upati kwanza akapela! Tuchapia upati akapela! Achape asichape! Achape asichape! Give it up for Team Team! Nimekoma kwa game juu mimi ni fighter. Vile na washa flame tatha nini lighter. Mistari zina chemka na flow ni tighter. Wakija na ma baby flow apigwe diaper. Na wakileta jam tunapita bypass. Wacha wazidi jam ni ma backbiters. Wanapenda kuchuchucho ni kama viper. Wacha tuwape vumbi watowe na wiper. Hey. And manze, hata kama ja make it to the finals, you can be sure. Alright, cool it down. Remember, the final decision is from the judges and the votes and everything. Sindio? Did you guys vote for him? And because of that incredible performance, I would like to call upon Jackie from Posh Palace. Tafadhali tumpigie makofi. Alright. As she comes through. Remember, Posh Palace ndo amefanya makeup pale nyuma. Wanafanya my makeup, my hair, and also for the judges and our crew, it's courtesy of Posh Palace. We're looking so poshed, so awesome. Good evening. Good evening. My name is Jackie from Posh Palace. I'm the manager. And we were so excited to be with you guys during the week. Thank you. It was so amazing. To say it all, you guys are amazing. Your team is amazing. And don't worry about this. It's just a stepping stone. God has a lot for you in store. Okay? So I'm giving you this voucher in courtesy of Posh Palace. Can come do your locks, a massage or something else on your choice. Here we go! Hey, give me a hug, wewe.
Lakini huyu jamaa amenibamba. Unasikia kwanza amepiga kinyasa, naamini miguu zake mbaya sana. Unaona vile ako na manywele kwa mguu? Mwembe. Unajua huyu akienda huko mbinguni mahali anachoma watu, lazima atolewe manyoya kwanza. Give it up for team, ladies and gentlemen. Here we go. Fucky fire. Estelle. Talanta mtani. Talanta mtani. Well, it's about that time for Talanta Mtani show. This is the Talanta Mtani finals. I am your host, SDL Yamumo. So, on to the first act for tonight. Are you guys ready? Give it up for Liz. Glory divine, but as a token. Kwa sababu muonekano unayo, kipaji unacho, nia unayo, so nini ingine? You have what it takes. And hope they will vote for you, by the way. Wasipige tu hapa makelele, alafu shilingi 10 SMS inawachinda. Mtarusha SMS ama mtarusha? Mtarusha ama mtarusha? Anzeni saizi. Here we go! Get to tell Kenya and the world how they can get to vote for you on that camera. Hello, beautiful people. Thank you so much. To vote for me, dial *483*001# and my code is 20. 20 is my code. Thank you so much. So give it up for the amazing Sifa. Na kutukuza wewe umenitendea mambo ya ajabu. Mimi nisemeje ili nikushukuru? Nasema ewe umetenda mema, umetenda mema, umetenda mema, ndio maana naimba wimbo wa moyo wangu kazi yako. Maisha yangu yote na kutolea ewe, kwa maana ewe Baba umenitendea, umetenda mema, umetenda mema, umetenda mema,
One more time for Sifa. Hey, Sifa. Itabidi tumekupea jina yako bana. Wewe chukua tu Sifa bana. Judges, what do you have to say? Sifa. Yeah. Sasa you look amazing. Thank na Mungu kweli ametenda mema kwa sababu unaimba my dear. Thank you. And Sifa, how can people get to vote for you? To vote for Sifa, dial *483*001#. And my code is 30. Thank you. Fire. Give it up for Sifa. Thank you so much. All right. So put your hands together for CID. CID dance crew, ladies and gentlemen. According to the government, we do not exist. Ain't corrupt, no level cop. For ghosts, we are very real. And we get things done. For CID. Security! I told you this show is super duper amazing. Give another round of applause to CID dancers. Can I say this? CID, you have done an amazing job today. I'm trying to save my brother from this trouble, but it's not over until it's what? We had a problem with you the last two sessions when you were rocking the stage. Dent was getting dented. Somebody was getting over the other one. Today it was better coordinated. You were careful with your moves and you enjoyed your thing today. I know Kenya is watching, and yes, I pray for Mombasa. You get something out of your efforts. I know you're ready to win this thing. Thank you so much. Hello, beautiful Kenyans. Yeah, this is CID Dancers, and we are at the finals. And to vote for CID Dancers, take out your phone. To vote for CID Dancers, you dial *483*001#. And our code number is number 84. 84. Oh. Yeah, 84. Vote for CID Dancers. Thanks, son. Give it up for one and only Peter the Violinist. Peter! Thank you.
Let me tell you, EDM is hard even for artists. Yeah. I can't do EDM, but hey, you had me here. Apatu, you're such an amazing soul. You're very humble. I respect you as an artist, and that comes once in a while. Thank you. Do your thing. Yeah, this is Peter the violinist, guys. Hey, Kenyans, how are you? To vote for me, guys, please dial *483*001#. My vote code number is 69. So don't forget to dial that number, man. Talanta mtani. Talanta mtani. Give it up for Kidogo Comedy. Nilijua mtasema kwamba eti si eti siwezani naye. Pona sasa tunadumu penzi letu liko kule. Mtaisoma japo kimya kimya na ndio ishaweza hivyo. Wallahi kanipatia anastahili sifa. Chumba kizima chanukia, buturi kajifisha. Mtoto huyu. Mume wangu jamani wewe, umenigusa chembe charo. Yani nakumbuka zile anzi zote, uanza kunitongoza sasa. Yani Mungu, acha Mungu apewe sifa wallahi. Anu mtoto alipokuwa mzuri yani, na hisi hata haja kubwa aende huyu. Mtoto keki keki, mtoto mwa. Kantoa roho jamani mimi huyo. Ngoja. Nani atakutoa roho? Wewe umwazimu sana wewe. Ya Rabbi Mungu. Wafikiri na kitumbo chako hiki mimi nitang'ana naye bado? Na chombo kipya baba nimetumiwa hapa kwa WhatsApp eh. Nataka kuleta chombo kipya wewe old fashion. Ya Rabbi Mungu. Hey, mume wangu, kwa sababu ya hili tumbo langu ndio waona mimi siwezi kucheza ino chakacha. Naiweza mume wangu lakini na braza braza braza. Braza. Niambie. Kaka. Poa sana. Fuli niambie. Safi sana. Kama ja nikae. Nikae. Kaa baba. Sasa ndugu yangu, niambie kaka. Umeona kile chombo nakutumia jana WhatsApp? Mama dunia. Eh? Umeliona? Ile hata sijui niseme nini. Ngoja mimi nikwambie, mtoto figa kama ile chupa kubwa club soda. Ushaona? Alafu ile isitoshe ile mtoto aguswi na mbu. Baba, ana ngozi gani yule akuswa na mbu? Mimi nakwambia mtoto show, achana na. Mtoto show. Unafanya nini huyu? Unafanya nini hapa? Wewe? Kinachokuweka hapa ni? Kemnendo kalite chai huko. Chai ya maziwa. Tuna ng'ombe? Atu. Ya rangi. Ya rangi gani? Kuna yellow, pink, yellow. Blue, pink. Dark yellow, pink. Dark blue. Rainbow. Usaha. Ya nkulete kwenye glasi, kwenye kikombe. Wewe, sinsemeshe mie. Nendo lete chai huko. Sawa. Shemegi, naweza tumia tu juisi ya maembe na mkate mkubwa. Utaishi ya kuna na kula uli. Nakwambia ule mtoto, unajua kuna ile nyimbo moja semaje? Mtoto Jojo. Mama. Sio robot. Chumbani bingili bingili. Achana na hiyo wewe. Hello. Nani tena wasubu asubuhi? Mimi dadako. Dada. Niambie kuna nini? Kinuka huku nyumbani kimenuka. Kimenuka na hata sisikii harufu. Sivyo. Mume wangu anataka kuongeza mke wa pili. Amepata hiyo tabia ameanza lini hiyo? Sijui mimi. Alafu kukuja rafiki yake yamwambia huyo msichana ni Muhindi, ana nywele ndefu kunishinda. Lakini Tulia. Ngoja. Fanya kitu kimoja wewe. Wewe jifanyishe kama homo uchungu, mimi naja sasa hivi niko njiani. Fanya kama homo uchungu, mimi naja. Asante. Tuna tukangalie. Shemeji mwanangu chocheki. Mwangalie, mwangalie huyo. Mbregeshe. Shika hapa. Mbregeshe huku. Kaka, nisaidie tu mbreke anga hospitali huyu. Wewe, koma. Mwangu, yuko hospitali basi. Sikujui. Kila mbuzi atakula kulingana na urefu wa kambati. Mimi sasa shika mtalaba wangu.
shika. Dada, ndo nimefika sasa. Afadhali unkuja. Unazidiwa hapa na uchungu ghafla. Nazidiwa bisi sijazidiwa lolote. Nataka kuongeza mke mwingine. Shemeji yangu. Nasikia umpata chombo kipya. Nataka kumwacha dadangu. Ngoja kwanza. Kwa hiyo mwanamke hivi timbi vyote kumi wanchezea. Anchezea nini? Mimi nafikiri misiezi. Mimi rafiki yangu kaondoka hapa mimi na nini? Shemeji, chombo kipya kiwapi? Shekhe, sitaki kuongea sana. Njoo jione. Afu niambie kinyago chako cha mpapure. Chombo hiki. Cheki chombo. Afu mwangalie na huyo. Nacho chombo. Unaonaje? Mtoto chocolate huyu baba. Hichi ndo chombo chenyewe ambacho wataka kukiingiza huko ndani. Baba nionge mara ngapi simtaki dadako. Ndio huyo aswa. Look. Very fine. Shemeji yako. Acha ujinga wewe. Sasa mtutie dadako sio? Hebu muangalie mwenyewe wewe. Waweza pata hicho chombo hicho. Kwa nini? Wamjua nani wewe? Mimi natumiwa na WhatsApp. Huyo ni mwimbaji wa Marekani. Jina lake yaitwa Nicki Minaj. Kwenda mjue shemeji yako. Nya! Aya! Shenga chocha kiki. Kwa hiyo anafanya yule. Shemeji yangu, umeibiwa. Mapesa mapya. Mimi na wewe paka kufa kuzikana. Yani mumewakilisha county 001, yani vile natakana sikufiche. Yani mzigo umeangusha, creativity on top, story on top. Yani comedy na vina. Nani amekosa kucheka hapa? Kila mtu amecheka, ambaye hakucheka ni mgonjwa. Kitu wataka kusema. Kitu, we are proud of you guys. Just tell me your code and start voting for you. Aye, basi. Just dial *483*001*. Our code is 70. Hash. Our code is 76. All right, ladies and gentlemen, give it up for one and only Hatib King. Hatib King. Jason, you take biscuits? Yes. Just have this in your pocket. We'll get back to that in a few. Yeah, just keep them. That's yours. Now, guys, right here, I have 50 pieces of Manila paper. And in each piece, I asked my sister to write anything she wanted. Luckily enough, she went for names of people, food and drinks, cities, countries. Jason, just read a few. Flower. Milk. Travel. Angola, lucky, all these pieces have a different name on each. Jason, I'll just keep them right in front of you. And anywhere you want, somewhere, at least half, just lift, at least half. Perfect. Just take the middle. Don't show it to anyone else. I'll take the rest. I want you to look at it. Make sure no one else sees it. And we'll get back to it in a few. There's something you can read, right? Yes. Yeah, fine. Now I want to end my journey in Talanta Mtaani with my favorite deck of cards. Jason, all these cards are different, right? Yes, they are different. Guys, I want Jason to select a card. Now I will shuffle these cards. Before I'm done shuffling, just say stop anywhere you want. All right? Stop. Take a look at that card. There's no problem. Four parts. We can all see it, right? I want to try something. People have always talked of vanishing and reappearing. I can't do that myself, but maybe with this card, I can vanish right in front of you, and we can make it a reappear. Maybe the whole card is so huge. So, Jason. As in, is it cut? I mean, real, see? Torn. Just have this. Now I will vanish it
in the simplest way ever. Don't try this at home. This one. I gave you a snack pack. You still have it? Let me see. Just hold it right in your hand like this. Guys, watch this. Do you feel anything? Just go ahead and cut that piece. What can you see inside? Alright, just drop them out. That's the same card, right? Yes, yes. It's like, how do you chew something and then it comes out from a sealed pack of... Oh, that is incredible, you guys. Manze, you know, chawi, man. Thank you. How do people get to vote for you? To vote for me, kindly dial *483*001# and my voting code is 65. Sing is good. Give it up for Steve Songs. Swag pasterago, she de do like Ronaldo, my sweetie potato, eminado. She like in my soul, she like in my soul, and I like the way that you're looking at me, and I'm yours to be. Aye. Cause she like my love, oh, ah, yeah. Ah, yeah. Yeah. She want no designer, she want no Ferrari. She said I'm my love, oh. You belong to me, and I belong to her. Oh, baby, you go killing somebody. They say love is blind, but I can see you for your eyes, oh. Yeah, for your eyes, oh. They say love is blind, but I can see you for your eyes, oh. Oh, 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 oh. Oh, for your eyes, oh. Hey, I. Emergency, baby girl, your emergency. Baby, you are the baddest, and I'll take you to mama's home. Emergency, baby girl, your emergency. Baby, you are the baddest, and I'll take you to mama's home. I, yeah, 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 yeah. And I'll go take her to my mama's home. She want no designer. She want a Ferrari. She said I'm a lover, and I'm gonna take her to my mama's home. Ah, yeah. Steve, you always do a very incredible job. From the first time we met in Mombasa, I mean, this is a grand finale. And today, you kept it so effortless. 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 You just entertained and sang. And one thing I liked about your performance is the way you owned that song and just had fun. That's what we're here to do today, to have fun and to unveil the next big thing in Kenya. And Steve, yes, you have it. And you have my vote, even as a judge. Thank you. Let Kenya and the world know how they can vote for you. To vote for Steve, dial... We need more energy, Steve! To vote for Steve, dial *483*001#. My code is 83983. Thank you. Give it up for Wangoi Kimani. Society. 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 Society is breaking up. Disintegrating and falling apart, but who is to blame? In the houses,
mothers turn daughters into wives. Mbona kila siku nakuwa issue? Mom, mbona kila siku nakuwa issue? Najua nilikuwa hard nut to crack nikiwa adolescent, but Simon Zeni shapata sense. Najua liniona kama mess, but let this be ulinipea, ulinifanya nisimes. I really wanted to write a letter to my boyfriend. I felt as if I was growing old. But the thought of the woman who brought him on earth, and the thought of the woman who brought this piece of art on earth, humbles me. So just in the middle of where my body is centered and nikizunguka na feel kizunguzungu, but come on, Missy Mlami, so niongeleshe Kiswahili with a little mixture of slang though. Hope nani get sasa. Nataka kupass him message before the sun goes down. Woman, woman, najua si wote milele tunataka kuwa na mother. Cause day to day bila how dreams zetu ziuzidi kufadha. Na hatu kuchota God kakitu so that asichote our moms. But we skiza. Kuzaliwa duniani, kuna wenye walijipata hadi bila patapata. Ya matumaini refu lakini, ya maisha wazazi kamba, walisha ikata. So mtoi ikabaki kubeg pale Moi Avenue. Na mzazi after kulazwa Kenyatta akapelekwa Langata. So mtoi akabaki kwa streets akibeg. Small kid, akakosa basic needs, atijua kuwa na wazazi. Nayo society, nayo society, atinayo society, atinayo society, mimi na wewe. Tukendelea tu kuwa judge, jia zao, chafu vazi. So leo, na celebrate mama wangoi, na pia na celebrate all the parent figures, all the guardian figures. Juata tukiwa na akili changa, tukicheza na mchanga, tukitengeneza matope, bado mlielewa hiyo ilikuwa the tope starts. Sija change jina, ni Wangoi Kimani. Thank you so much, Wangoi. This is truly personal. You have touched a lot of nerves, yeah? So thank you. Karibu. And how can people get to vote for you? To vote for me, you dial *483*001# and my code is simply 37. Santeni. Give it up for Alan. Have you seen my beautiful baby? Ada. Have you seen my tomato baby? Oh, here, baby, softly the cool me temper. Ada. Baby, na sugar, sugar, yo. Everybody, the wait. Put a kene no for. If a di mama ka, beta supu na money kila mo. Adanua, pekem, pekem, ya. Adada, adada, yo. Adada, adanua, adada, cheya sanua, adada. If any you're on my, everybody they wait. Put a cane in a paw. If any mama ka, better supuna money kila mo. Adanua, pekem pekem ya. Adada, adada. If any you're on my, everybody they wait. Put a cane in a paw. If any a mama ka, better supuna money kila mo. This proves to me that choice of song is very important in this game. Kabisa. Kwa sababu your song imekufa kabisa. Your song umeifunika. Yani your song umeibeba. Bro, it's very, very important. Na yondo challenge kubwa sana. It was clever of you choosing this song. Because pia voice, ukiangalia sauti vile unayangusha, ni hile ngoma vile siu isikia. Congratulations, bro. Wachunguye zo kupigie kura kivipi? Yes. To vote for me,
dial *483*001# and my code is 36. Talantam tani Pali watu wengi wanaimba Talantam tani Pali watu wengi wanaimba Sisi sote tunajaribu Tunajaribu Sisi sote tunajaribu